Yes, mambo vipi wanangu, this dandy African, and of course bwana inakuletea tu makubwa na vitu ambavyo vina trendi moto moto. Haya bwana, ukitazama video utaona kwamba kuna msanii celeb mkubwa sana anaitwa Diamond Platnumz, kisha kuruti kando kuna Zuchu mwenyewe. Kumbuka kwamba Diamond na Zuchu ni watu ambao ni waimbaji na pia ni wasanii wakubwa tajika. Isipokuwa ujue kwamba tu Diamond na Zuchu pia ni mume na mke, au sio bwana? So ni kwamba tu katika issue ambazo zina trendi saizi ni kwamba penzi la Diamond na Zuchu linazidi kutamba na kupiga kweli kweli na kutrendi kila mitandao, kuonyesha kwamba hawa watu wako pamoja, na ni kwamba tu very soon watakuwa na kutolea video kali ya wimbo wao mpya ambao wameuguzia kidogo, ila tu imekuwa siri. Nachokuomba tu ni kwamba tu wewe unapojiri hapo na kutazama video utaona kwamba kuna wasiosia fulani pia wanashangilia na kuwa na furaha na wasanii wengine. Inaonekana kwamba hapa wana mvuto hali ya juu. Bwana, hao ni wapenzi ambao wanajituma kuona kwamba nyota ya muziki inaangana inazidi kupamba zuka, yani kuchapa kazi kweli kweli. Ninachokuomba tu bwana, subscribe kwenye channel yangu ili tu nikujuze mengi na ufahamu mengi kuhusu Diamond na Zuchu na wasanii wengine bwana. Nashukuru kwa wakati wako, inshallah.